leave coffee tea. Sasa na need favor. Yeah, unakumbuka ile time ulikuwa unataka kuuza bed yako, ile time ulikuwa una change bed. Yeah. Uliuza, si ndio? Uliuza wapi? Nataka namba za hizo ni need clutter pages. Hizo pages huwa zinachukua vitu, at least vitu tumii unauza. Okay, mi sitaki kujua hata wananua, kaa wananua. Najua, of course, hawezi nunua pesa poa, but niko desperate sahi. Okay, wacha kuni advise. Well, hata sijakwambia nini nauza. Siuzi kila kitu. Kitu kama dining. Mi rasidhani si utumia dining. Sisi ukulia tu hapa kwa living room. Ebu fanya hivi, ebu nitumie hizo declutter pages, ama uniambie ni gani. Sasa hii mambo ya advice wacha nayo. Si vitu nitanunua baadaye. Si ati ninasota for long. Okay, unanitumia namba au unitumie? Sawa, I'll make time. Najua tunafaa kuongea, I'll make time. For now, please nitumie namba za hizo pages. So, thanks.